Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Okay, ni kitu gani ambacho kimemuua Paul Steven Ngomaka? Kwa kweli sifahamu. Endeleeni na hiyo kazi mpaka tumjue mtuhumiwa. Ndio, namfahamu. Huyu ndio alikuwa mtu wa mwisho kuingia ofisini kwa bosi. Una uhakika? Sio, anaongea tu. Ukifukuta na kumaliza tena utakuwa vibaya. Kuna mtu anatufuatilia kwa karibu sana. Na huyo ndio adui yetu. Mimi sio mlinzi wako. Lakini mimi na wasiwasi kitu kingine mkuu. Kwa nini haya matukio yanatokea katika familia ya Mr. Moses Ngomaka tu?